How are you feeling? Fine. Naskiaje leo? Go what? You're going home. You're happy. So how was the exam? Fair. Yes. How many are saying ilikuwa ngumu? Was it easy? Wangapi wanasema it was easy? Fair. Wangapi wanasema ilikuwa fair? Ilikuwa tu hapo. Wangapi wanaona watapiga 300 and above? Nyote. Nyote mnaenda high school next this year ama next year? This year. Which month? July. Yes. Na mnataka kuwa nini in future? Engineer. Actor. Nurse. Lawyer.